Kero ya wanyamapori katika eneo la Masimba Kajiado Mashariki imewatia kiwewe wakazi wa eneo hilo na kusababisha kuishi kwa hofu ya kuvamiwa na wanyama hao. Wakazi hao wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Kakuta Maimai wanasema kwamba wanakadiria hasara kubwa kutokana na wanyama hao kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea yao. Aidha wanasema kwamba wanyama hao wanatatiza shughuli za masomo kwa wanafunzi wakikosa kwenda shuleni. Wanataka maafisa wa shirika la KWS kuwajibika wakiwashtumu kwa kukosa kuchukua hatua zozote licha malalamishi kuwasilishwa mbele yao. Ndio. Na 1 million charity le momo. Tuko hapa Masimba. Na this area they have caused a lot of damage and children are even scared to go to school because of those elephants. And we have seen so much damage on our human life, on farms, on boreholes. We have seen a lot of damage from elephants. And I want to tell KWS, look it, we love wildlife, and that's why they're still in this area. But we love our people more. And we want to make sure they take full responsibility on wildlife management. Hakuna maana ya kuishi na wanyama na hakuna faida. Kama hakuna faida, tungetaka KWS waje, wachimbe masilange, walete boreholes, wajenge madarasa saa zingine for CSR, walete fence, wafence shule zingine ambazo wanyama wanaingia, tunataka kuona mikono yao. Lakini kama sio hivyo, hakuna maana watume hao wanyama waje watusumbue hapa na watu wetu wanaumizwa na hakuna faida inakuja na wanyama wa pori. It is about time that KWS must play its role for our communities. Our communities must be respected